Deputy President Wetu, Rigathi Gachagua, Pamoja na Pastor Wetu Dorcas, Mama Boyce, Father Wetu wa hapa, Father Moses, wajumbe wote, Women Rep Wetu ninamuona pale, na MCS Wetu wote, na Kristo Bonde, Muge Nikaire. Muge Nikaire. Siku ya leo, Deputy President, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kukuleta. Mwimbaji anasema, unapotenda wema, umejitendea mwenyewe. Unapotenda wema, unajitendea mwenyewe. Hakika familia yako imetutenda wema kama Meru County na hata kama nation ya Kenya. Na sasa sisi kama kanisa tunasema umejitendea mwenyewe. Umepigana na ulevi na pombe ya haramu, umejitendea mwenyewe. Na Wakristo wote walio hapa siku ya leo, tujifundishe na tuvae nguo ya kutenda wema. Maana tukitenda wema, tumejitendea wenyewe. Ukimvalisha mtoto wa mwenzako nguo, kama ana nguo, umevalisha mtoto wako. Ukienda ununulia mama ambaye hana njia, hana lake, hana chake, umusaidie, umejitendea mwenyewe. Ukiona mtu anatembea uchi, umusaidie, analala njaa, analala inje, umjengee nyumba, umejitendea mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo wa hapa Timau, hapa ndio nimetoka Your Excellency, hapa ni nyumbani, kwetu ni hapa. Kwa hivyo mimi ni mtoto wa Timau, mimi ni mkaaji wa hapa na tunamshukuru Mungu. Hii constituency ya Bore ndio iko na kila mtu. Tuko na Wakikuyu, ndio unasikia naongea Kikuyu yote. Tuko na Wameru, tuko na Waturukana, tuko na Wasamburu. Kwa hivyo sisi tunaongea sauti moja ya mtu wa Bore. Kiingia kwetu mashinani, unapata Mkikuyu, Mumeru, Samburu, Mturukana, tumejifundisha kukaa kwa amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba hiyo amani idumu. Father alisema amevaa white, kumaanisha ni amani. Hata governor ni mama, leo amevaa white. Hakuna vita, tuko kwa amani na tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Sitashukua muda mrefu na sitaongea siasa, lakini nataka kwanza kumkaribisha gavana mwenzangu wa Raiki.